Aya, nimefika. Wacha kunisumbua. Sasa niambie sasa kenye umenitia. Mazan man nimekasirika sana. Dogo, dogo, dogo. Mina kuidanga vitu za maana. Vitu za maana kama kitu gani? Ya kuja kundangaya kala siku nanda nakamato. Ah, unakamato api. Mi leo nimekuitia kitu ya maana. Achana zile form tunaenda kupiga huko hivyo za unaenda biashara. Leo mi nimekuja, nimekuletea kitu ya kusaidia. Okay, niambie kitu ya kunisaidia. Sasa, nimekuletea. Kuna hii center. Inasaidia wa youth inaitwa Sesa. Umesikia? Sijaisikia. Namba tu nieleze go straight to the point. Maana sasa hivi nilikuwa nataka kwenda kazi ya nini ya mjengo. Nisichelewe. Sawa, sawa. Nipe tu dakika yako ngapi? Wani endelea kuongea bwana. Ah, nipe da muda yako. Dakika ngapi? Dakika moja. Si useme. So, Sesa is a youth recreational and empowerment. Ina empower my youth, inakuza talanta, alafu inawasaidia ku relax minds. Ukienda huko hivyo, utapata huko swimming pool environment iko sawa, una relax mind. Kwa hiyo ni kitu ya kwanza. Mombasa hata sisi kwetu, Mombasa ni kuna nini? Kuna swimming pool huko kwa Wajaluo hakuna. Haya ongea kitu ya pili. Dogo sana na baya. Si ongea kitu ya pili, unajua dogo ninachelewa mjengo. Ni sawa. Kitu ya pili. Kuna studio pale hivyo, unaweza record. Ah, dogo sasa gota. Mimi msanii eh. Kitu ya tatu sasa. Kitu ya tatu unaanza kuongea vitu za maana. Kitu ya tatu. Kuna venue ya kushoot ngoma, video. Hiyo nimesikia. Nyingine hivi smart. Sasa na upande wangu mimi nataka nitengeneze ka kitchen. Ni unajua hizi nyumba zetu za Nairobi niweke ka garden ya nyumba. What? At least yako unini. Sasa wewe ukiniambia mambo ya studio peke yake na kukula. Ukulewa, ukulewa ulisha wapi? Wewe niambie. Okay, nitasaidika. Huko hivyo kuna green houses. Dogo sasa hapo sasa sinaona sasa unaleta mambo mazuri sasa. Kuna huko huma professional trainers. Wanaweza la kutrain kutengeneza kitchen garden. Si unataka ile unaweka pale hivyo. Pale hivyo kwa mlango kadogo tu hapo unapanda sukuma kitunguu hapo. Basi. Kuna ma professional trainers watakutrain jinsi ya kutengeneza hivyo. Kila mahali hadi swimo kuna professional. Professional hapo wanafunza kuswim. Alafu kitu ya mwisho. Unaweza taka kuenda huko. Ndio mimi nilikuletea information. Sasa nauliza kama unaweza penda kuenda. Sawa dogo. Mimi hapo kwenda lazima tu twende. Lakini nataka kujua kwanza iko wapi. Kwa sababu usio kwa nani nipeleka mbali. Sina fare ujue. Sina hata hela kukula. Ah dogo. Dogo siko hela. Ukuna kukula laji leo. Leo unaweza tafuta. Naweza enda kwa Sasa huko hivyo si mbali. Kapo Milimani, unajua Milimani? Ah, ya Nairobi ama ya Kitengela? Ah, yes. Unajua Milimani ni bili, he? Najua. Sina ongelea Kitengela. Ah, dogo. Aha. Sasa kwa hiyo tukienda huko nitasaidika kitu ya kwanza. Nimesikia kuna naweza saidika na mambo ya muziki na za record ngoma zangu. Kitu ya pili naweza nikasaidika naweza nikashutia video maybe naweza nikatafutia sponsor hivi. Eh? Ndio hiyo sasa. Haya, kitu ya tatu naweza nikasumsimu hivi. Unajua nimekaa nimepeza hiyo mbele ya Mombasa. Sawa. Hiyo ni kitu ya ngapi? Ya tatu. Kitu ya nne nimesikia kuna greenhouse hapo naweza funza mambo ya kaa kwa nyumba badala ya kukaa hapa idle mtaani. Niende huko. Wende huko utulize. Kwanza mimi napenda tu unajua sisi kwa Wajaluo ku relax mind. Ko uliachana na dream zako za kupeleka gari? Sasa ukitakwenda hapa hivi National Bank. Unaenda hapo hivyo unapanda pikipiki. Pikipiki inakupeleka hadi hapo. Wanajua. Wanajua. Hapa hapa kitengela pale National Bank hapo. Pale hivyo National Bank. Hapo nimepata. Sawa. Sasa kwa hiyo sasa dogo kwa vile sisi leo tuko na wewe hapa nataka unipeleke gumosi gupi. Ah, leo tena dogo si hata kesho. Kesho wapi? Hakuna kujipanga my friend tunaenda alafu ndo urudi. Okay. Alafu kwa hiyo nataka nikuahidi kitu. Unaona tukienda huko. Jioni nakufanyia mpango. Dogo! Alafu na hizi ndevu nyoe twende. Huko hii zinaenda kunyoa huko hivyo kuna baba. Pero huko kuna baba. Dogo! Twende.